The CEC lands is in no way linked to any criminal activity of any nature, whether that what you referred to or any other. The CEC lands is an innocent individual, the youngest CEC in this country, and unfortunately, he was the powerhouse. Many people recognize him as the powerhouse behind the governor's election in 2022. And our opponents have now seen this and are trying to persecute him for being that powerhouse, popular amongst the young people of Mombasa, and are now trying to tarnish his name and soil his name in the public. They have no evidence of any form whatsoever. We're not tied to this. We're not in the business of violence or intimidation. We are focused that our performance in the public domain is what will get us re-elected. Is he released or still detained? Unfortunately, the CC lands is currently being held at the DCI regional headquarters. We have seen him, he's in good spirits, and he sends his greetings to the people of Mombasa and assures them that once he's out, once we've proven that he's innocent, which we are confident that we will do tomorrow, he will resume his duties and ensure that the people of Mombasa's expectations are met. Ningependa kujulisha wanahabari na Wakenya na watu wa Mombasa kwa jumla kwa kijana wetu ambaye ni waziri wa ardhi Mohhamed Hussein ambaye tumesikia ameshikwa jioni katika hali ya kutatanisha na polisi wingi kama jambazi, ambapo yeye ni waziri wa Mombasa na alikuwa amepatiwa summon ya kesho asubuhi kuenda DCI kuandika ripoti yake kama inavyotakana ilivyosemekana rumors zinazoendelea katika mji wa Mombasa. Na yeye pia vile vile hako tayari kesho kwenda asubuhi kuandika ripoti yake. Lakini cha kusikitisha ni kwamba tumesikia amevamiwa wakati akiwa anapata chakula cha jioni yeye na wenzake, lakini katika uhuru wa yeye kuwa uhuru kutembea ndani ya Mombasa, mtu yote anaruhusiwa kutembea na mtu yote anaruhusiwa kufanya jambo lake ambalo atakufanya, sababu hana kosa alilofanya, ndio maana hawezi kujificha na hawezi kuogopa kukaa ndani ya maficho kama watu wanavyotarajia. Ametembea na kuweza kutembea kupata chakula na akaweza kukamatwa, na hivi sasa tunavyoongea hapa yuko katika makao makuu ya polisi hii yetu ya State House ambayo ni original ya DCI, na wanamzuilia pale na kusema watamuuliza maswali ambayo wanataka kumuuliza. Tunasema sheria ifuate haki zake. Sheria ya polisi kuna haki ya kufuata chochote kinachotaka kujua kubainika ili kiweze kutokea, na tusije kusemekana kesho ikawa mambo mengine haya na yale, sababu mnamtaka mmemchukua saa hizi ako na barua ya kujilinda hadi kesho asubuhi, lakini mmevunja sheria ya kumshika hivyo hivyo. Ni kwamba mahakama haina nguvu ya kutosha kushinda polisi. Mmemchukua mmempeleka pale na bado anamzuilia pale na hatujajua kosa lake paka sasa ni nini. Maana kama ni rumors zinazoendelea katika mji wa Mombasa, amadoo si mtu ameshikwa na mambo kama hayo, si mtu ameshikwa katika mambo ya ukora, sio mtu ameshika katika mambo ya uhuni, lakini kuna baadhi ya wana siasa wanalazimisha jambo ambalo haliko katika pamoja na Amado na governor Mombasa. Lakini kwa sababu ya kisiasa ya 2027, mujipange, tunakuja kupambana na nyinyi 2027 kisiasa, sio kimambo ya polisi na mambo ya kutishana. Hata mimi nilipigwa nikaumizwa na sikusikia kiongozi akiongea hata siku moja kusema na nilikuwa katika kambi yako, na nilipigwa nikaumizwa, na hata ni wewe tumeandika ma statement, na hakuna DCI alifuatilia hata hiyo kesi hata siku moja. Hadi leo nimeumizwa, hadi nimefika kwa hali hii, nilipigwa na nikapigwa vibaya na kila mtu aliona video. Yeye ndo alihusika ambaye anapiga vigelegele na vierehere pa hapa na pale. Kwa hivyo nataka kumwambia kama anataka kupambana kisiasa, vaa njuga, sisi ni wanaume, tupambane kiwanjani. Hii mambo ya kike kufuatana nyuma tuache kufuatana nyuma, tukapelekana kisiasa. Sisi ni wanasiasa, twende kisiasa, lakini mambo mengine tukutane baadaye. Tunasema sheria ifuate mkondo wake. Mohhamed Hussein kama ana makosa ashtakiwe, na kama hana makosa aachiliwe, aende nyumbani akae na familia yake, sababu kuna watoto, kuna bibi anataka kuangalia familia. Tafadhali governor Mombasa anataka kufanya malengo yake aliyochaguliwa, kutimiza malengo ya watu wa Mombasa, na hii ndio wanafanya ili Mombasa iweze kuwa Mombasa bora na Mombasa kuendelea, sababu governor amewashinda kiakili. Mlitarajia sasa gavana ataita fujo, watu watajaa viwanjani, watu watajaa polisi, lakini gavana hawezi panga upuzi wa aina yoyote kuita watu kupiga kelele, sababu kushindana na chura, sisi hatuwezi kushindana na chura kupiga kelele. Wacha tukae namna hiyo, sheria itafuata mkondo, Amadoa ataachiliwa kesho, Mohhamed Hussein
na vovote vile serikali inavyoona itakavyokwenda, na sisi pia sheria zitafuta haki yake. Kwa hivyo tunasema tukae na amani, vijana watulie pale walipo, watu wote wakae na amani, na Hamado ataachiliwa na serikali kama pale aliposhikwa, madamu tumejua katika mkono salama wa serikali. Hiyo ndio muhimu wetu, kwa kujua kwa wapi. Tumehakikisha kwamba ako headquarter au katika mkono wa polisi. Sasa ni kufuatilia sheria zifanye kazi. Asanteni sana, Mungu awabariki.